Naomba nitambue wadada walembo wote ndani huko. Nataka tufungiane mikono hivi. Kama unajua ni mrembo kwa mkono kama hivi. Basi kwa mara ya kwanza baada ya kutoka Katarina, lakini kuna dada mwingine mrembo kabisa mzuri, lakini pia ni comedian na yuko single. Naomba studio niletee Martha kwa ajili ya show ya dakika 10. Studio namba 2 na mimi. Lijito boy, nimekaa nimejua umekaa kwa kawaida. Naam. Ukiona lijito boy